na tumeona sasa pia usalama wa watu wa IBC iko matatani. Mimi naomba sheria na maskari wa ulinzi walinde hawa watu wetu wa IBC. Vile kesi inaendelea kuendelea na ndio vile changamoto zinatoka mingi na mingi. Wasimamizi wa kura wa IBC sasa wako katika hatari. Na ukiona kidnapio hivyo, hiyo ni kuonyesha kwamba kuko na interest fulani ambapo wanachukuliwa ndiposa ushahidi mali fulani ipotee. Ndio tunaomba serikali iendelee kuwalinda ndiposa hata benye kesi iko mahakama ya juu ile ya Raila Omolo Odinga kama kiongozi wetu. Iko juu na tunahitaji usalama ikuweko. Kenya has 48 governments. Si mnajua hivyo? Hiyo ya juu ni moja, alafu tuko na 47. Kwa hivyo Mungu atusaidie, hiyo siku ikifika, tuchague kiongozi mwema.